upotevu na dhulm, utengamano na kutoshikana, shirk na kupotea. Hivi ndo ilikuwa hali. Allah akaadhini kukuja kwa siku mpya na nur ambaye itaondoa hiyo giza. Na ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah alimsifu kwa Quran akasema, wa innaka la'ala khuluqin azim. Hakika ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam uko na akhlaq ya hali ya juu. Allah akamsifu ya kuwa alikuwa na sifa zote mzuri na ukamilifu mzuri ambaye hakuna binadamu ashawahi kuwa nayo. Ilithibiti ya kuwa alikuwa mwenye amekamilika kiakili, hakuna mfano wake. Na pia alikuwa anatoa sadaka sana, hakuna mfano wake. Na pia alikuwa anakaribisha watu sana, hakuna mfano wake. Na pia alikuwa na haya sana sallallahu alayhi wasallam, hakuna mfano wake. Alikuwa ni shujaa sana, hakuna mfano wake. Na alikuwa amepatia dunia mgongo, na pia alikuwa hajigambi wala haringi sallallahu alayhi wasallam. Anasaidia familia yake na anajishonea nguo yake na anajitumikia kwa mahitaji yake. Anazuru Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Anatembelea wagonjwa na anawalingania katika khair. Alikuwa akiongea vizuri, na pia sallallahu alayhi wasallam alikuwa muadilifu baina ya watu, hakuna mfano wake. Na alikuwa anaonea huruma wasiojiweza, hata watoto na wanawake. Na pia rahma yake sallallahu alayhi wasallam ilikuwa inashuhudiwa kwa wanyama, hata wasiokuwa Waislamu wakamsifu. Anasema Johan Goeth, sisi na watu wa Europa wote na zile vitu tunajua yote, hatujafikia ile kitu Muhammad amefikia. Na anasema George Bernard Shaw, dunia inahitaji sana mtu kama Muhammad na inahitaji fikra zake. Na anasema Tolstoy, sheria ya Muhammad itatawala dunia kwa sababu sheria yake iko na hikma na inaambatana na akili. Na kwa kumnusuru sallallahu alayhi wasallam lazima tujue cheo chake na kadiri yake, na tufikishie watu fadla zake na tabia zake mzuri, na tumfuate amri yake, na tumchukue sallallahu alayhi wasallam kama kiegezo bora, na tuhifadhi sheria yake na tuilinde kutokana na shubuhat. Na mtume sallallahu alayhi wasallam ni chanzo ya sisi kufikiwa na dini, kwani Allah alikuwa anamteremshia Qur'an, na hii ni fadhila tosha kuonyesha cheo ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Na dunia mzima haiwezi kutoa shukrani tosha kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani aliishi maisha yake yote akilingania khair kwa umma yake, bali aliomba Allah afanye shafaa kwa umma yake siku ya yomu la kiyama. Na Allah ameongea ukweli, Allah anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.